Hello, mambo, mambo, baby. What's up, how are you? I'm fine, bado uko Kenya? Yeah, niko Kenya, hata sina form. You're in the beach, ama? Wow, at least you're gonna keep busy. Hata mimi na boy. But beach is easy. You come to watch a movie also. Okay, I'm coming. Okay. Boy Charlie, proverb number 39. Hakikisha hakuna kitu kingine demo anaweza kalia isipokuwa kitanda peke yake. Boy Charlie, proverb number 71. Safisha nyumba na uangalie kila kitu. Boy Charlie, proverb number 34. Angalia condition ya kitanda. Boy Charlie, proverb 106. Kaa rada na useti CD mahali yake. Boy Child Proverb 8. Tafuta movie sexy. Poa sana Betty, nilikuwa nimekungoja. Karibu sana huko, kunanga viti, tunaweza tukakaa tu hapa. Okay, poa, haina shida. Mazee, umepata hata nilikuwa nimeselect ka movie tutawatch hapa hivi. Wow, aki siko poa. Aki Betty, na feel sijui aje. Situjaribu hii kitu real. Aki no, Roba, I just went to live.